Na mtazamaji, na sio Rex peke yake. Hao wengine waliacha nyumba zao ili kupaza sauti dhidi ya dhulma kwa Kenya na Wakenya, lakini baadhi yao hawakusikika tena. Naam, leo ikiwa ni mwaka mmoja tangu maandamano hayo ya Gen Z, familia kadhaa bado zinasalia kwenye ndoto mbaya zikisubiri kwa matumaini kwamba siku moja fumbo la walipo wana wao litafumbuliwa. Na Mary Mwoki anaangazia kitendawili cha aliyetoweka kijana Peter Macharia ambaye licha ya ripoti kwa alitibiwa katika hospitali ya Kenyatta kwa majeraha ya risasi hajaonekana tena hadi leo. Mwaka mmoja uliopita tarehe 25 Juni, dunia ya mama huyu ilisambaratika. Mwanawe wa miaka 27 Peter Macharia aliondoka nyumbani kujiunga na maandamano ya Gen Z, hakurudi tena. Anaitwa Alice Wamboi, lakini ukimuuliza mtu yeyote hapa watakwambia ni yule mama anayemtafuta mwanawe kila siku bila kukoma kwa miezi 12 sasa. Peter Macharia alikuwa na miaka 27, kijana mwenye ndoto, mtoto wa kwanza, kipenzi chake mama. Asubuhi ya tarehe 25 Juni mwaka uliopita alijiunga na maelfu ya vijana mitaani Nairobi wakipaza sauti za haki, lakini hakurejea nyumbani. Usiku ukafika, tukamngojea, tukaenda City Mortuary. Tukamwangalia, hatukumpata. Tunaambiwa turudi Kenyatta bado. Na sasa Kenyatta nayo tukirudi tunaambiwa hawezi kuwa huko, turudi City Mortuary. Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta alionyeshwa stakabadhi zilizoonyesha kuwa mwanawe alitibiwa kwa majeraha ya risasi na akaandikiwa kuondoka, lakini hakuonekana tena. Hawakumpata wodini, wala mwili wake haukuwepo, wala majibu. Wamboi anasisitiza kuwa hospitali haikuwaambia ukweli. Tulienda Kenyatta, wakasema kuna mtoto aliletwa huko anaitwa Peter Macharia. Alikuwa na gunshot, lakini wakasema ilikuwa minor. Na walisema alikuwa na 27 years. So mimi nilifikiria either ni yeye. Sasa tulijaribu kuwaulizia, hawakusema. Walituambia kuna mambo hawaruhusiwi kuongea sana. Anasema amepunguza uzito wa kilo 25, amepoteza kazi na karibu kupoteza matumaini kabisa. Hapo awali alikuwa na uwezo kiuchumi. Sasa anaishi katika kibanda cha mabati na watoto wake waliobaki, lakini mzigo mkubwa si umaskini, ni maswali yasiyo na majibu. Sinanga matumaini yake juu. Vile hiyo siku kuna vile hata tulisikia. Juu kama mimi niligojeka sana the same day. Yani sisi wote tulikuwa, nyumba mzima tulikuwa wagonjwa. Hatunaga matumaini. Tangu siku hiyo dunia ya Wamboi ilianguka. Kabla ya mtoto wake kutoweka, alikuwa msimamizi wa nyumba za kupanga kando ya barabara ya Ngong, ambapo pia aliishi na familia yake. Lakini alipotoweka Peter, alianza kutumia kodi aliyokusanya kwa nauli na gharama za kumtafuta mwanawe. Hakuna kazi, unaenda kila wakati, kila asubuhi lazima nitoke niende. Sasa kuna mahali naenda napewa kazi za siku 2. Napewa kazi ya siku 3. Sasa inafika ni kukula tu. Saa ingine hata landlord anakuja hapa nje, anasema atafunga nyumba. Juu sasa umeshindwa hata kulipa nyumba yenyewe. Hadithi ya Peter si ya pekee, ni sauti moja tu katika wimbo wa uchungu wa sauti zilizopotea. Familia nyingi kote nchini zinasema wana wao walitoweka siku hiyo, walitekwa, waliteswa, walinyamazishwa, lakini serikali inasisitiza wote waliachiliwa. All the people who disappeared or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes, and I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again. Mimi sijapata mtoto wangu. Sasa mimi ningeomba rais, kama watoto wetu bado wako abducted, awaachilie ndio hata roho zetu zitulie. Katika ripoti nyingi za watu waliopotea zilizowasilishwa kwenye vituo vya polisi kote nchini, hakuna hata moja iliyotoa majibu. Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Kenya ilithibitisha idadi ya waliouawa ni ya kutisha na bado hakuna uwajibikaji.
we as a commission are looking at ensuring that families find their loved ones, either dead or alive, for purposes of closure. It is the only form of justice to a family, even if it is difficult to prosecute. Kama mtoto aliuliwa, aongee aseme watoto waliuliwa, tujue tu mtoto ameuliwa. Ndio sasa hata roho zetu zitulie. Taswira iliyochorwa kwenye kumbukumbu ya taifa ilikuwa siku ya mabadiliko. Kizazi cha Gen Z kilisimama kidete dhidi ya dhulma, lakini si wote walirudi nyumbani. Mwaka mmoja baada ya maandamano ya Gen Z, taifa limetulia, lakini familia za waliopotea bado hazijapumzika. Wana majeraha ambayo takwimu haziwezi kueleza. Wanachotaka ni ukweli, wanachostahili ni haki. Mary Mwoki, runinga ya Citizen.